Beloved friends, brothers and sisters, rafiki wapendwa, wadada na wandugu katika Kristo, huyu ni ndugu Frank akiongea na ninyi kutoka kituo cha misheni Krefelde, Ujerumani. Imekuwa kwa moyo wangu sana kuchangia pamoja nanyi neno la Mungu takatifu, na lengo letu ni kukuwa na mahubiri 52 ambayo itasikilikana duniani pote, na ninatazama nyuma kwanza kwa miaka 50 katika huduma na miaka 40 kwenye radio na matelevisheni nikiwa katika hii huduma. Lakini kupitia rehema za Mungu ningeliweza kuchangia neno la Mungu kwa milioni ya watu duniani pote. Sasa wakati inakuja kuangalia agano la kale, kuona namna gani Mungu alivyojifunua yeye mwenyewe na hiyo lengo ambayo ilikuwa inampendeza kujifunua, na wale wote waliomjua Mungu kwa kipekee walipana ushuhuda ya mazoezi yao pamoja na Mungu, kila mmoja ambaye aliyetumika pamoja na Mungu kuchangia hiyo ushuhuda yake pamoja nasi, alimjua Mungu kipekee. Alisikia sauti yake na alipokea mwito kutoka kwake. Na hapo sasa tunaangalia katika neno la Mungu tukijua Mungu asiyeonekana aliyedumu katika nuru isiyozogelewa hata na mtu mmoja. Na sasa hapo tunaona katika mwanzo wa nyakati, wakati alipokuwa akijionyesha, kujitambulisha katika umbo la kuonekana. Tulishaongea kuhusu Abrahamu, Isaka na Yakobo, kuhusu Musa na manabii wengine katika mahubiri yetu ya kwanza. Siku ya leo ningelipenda kuongea tena kwa maandiko machache. Ya kwanza Kutoka 6 mstari wake wa pili na watatu, na sehemu ya kwanza ya mstari wa nne. Na Mungu aliongea na Musa akimwambia, mimi ni Bwana, nilionekania Abrahamu, Isaka na Jakobo. Mimi jina langu ni Mungu mwenye uweza wote, lakini kupitia jina langu Yahwe nilikuwa bado sijawajulitambulisha hilo. Lakini ninaweka tena agano langu pamoja na wao. Wandugu wapendwa, hapa kwa wakati wa kwanza Bwana Mungu alifunua agano, jina la agano YHWH na H. Katika lugha ya Kiingereza hiyo Y inatumikishwa YHWH na H. Lakini katika lugha ya Kiebrania ni J H na W na H. Katika hizi herufi nne katika Biblia ya Kiebrania inaitwa tetragram. Kwa hizi herufi nne ndimo mnapatikana hiyo jina Yahwe. Yule asiyeonekana, huyu asiyeonekana yeye, hapo ndipo tunaelewa kutoka maandiko na kutoka katika ushuhuda wa Mungu ye mwenyewe, yeye ni nani na yeye ni nani na ni kwa nini anajifunua. Hii ilikuwa wakati wa watu wa agano walihitaji uweze kuwa kanisa.
Na hapo Mungu alijifunua akifunua jina lake la agano kwa nabii wake Musa kwa ajili ya lengo ya hiyo jina kusema liweze kujulikana kwa watu wa agano. Sasa wandugu wapendwa, wakati unaharakisha sana, ningelipenda niweze kusoma tena andiko moja ya Kutoka sura ya 15 mstari wa 12:1. Na hapo Bwana alienda mbele yao kwa mchana akiwa katika nguzo ya mawingu na kuwaongoza katika njia, na katika usiku alionekana katika nguzo ya moto kuwapa wao nuru kutembea mchana na usiku. Hakushika hata nguzo ya moto kwa usiku, hata nguzo ya nuru ya wingu kwa mchana mbele ya watu wake. Hapo tunaona namna gani Mungu katika nguzo ya moto aliongoza wana wa Israeli mchana na usiku. Katika shamba la Edeni alikuwa akitumika katika umbo la mwanadamu, akionekana kwa Abrahamu. Alionekana kupitia Mwanzo sura ya 18, alikaa kuketi na Abrahamu na alichangia pamoja na Abrahamu. Tunaona tofauti wa kuonekana kwake, kwa kujitambulisha kwake kwa yule Mungu mmoja, kwa na lengo tofauti. Katika Yoshua sura yake ya 15 kutoka kumustari wa 13 tunakutana kwamba Bwana alimuonekania Yoshua akimfananisha kama jeshi, yule aliye alikuwa na itaji kuambia Abrahamu, wewe usiogope, vita haiko yako, hiyo vita ni yangu. Mimi nitaenda mbele yako, nitakushindia, nitakuangalilia, nitafanya agano langu kukua la hakika. Na tunaingia katika Waamuzi, mahali tunapokutana namna gani Mungu alijifunua ye mwenyewe kwa watu tofauti kama vile Gideon. Na wakati jambo moja linafanyika katika agano la kale, ilikuwa Mungu yeye mwenyewe, na hajali ni umbo gani ambayo iko nayo, ile lengo ya kuonekana kwake ilikuwa kitu cha muhimu sana. Hapa katika Waamuzi sura yake ya pili, hii jambo moja ya ajabu sana ilifanyika, kuonekana kwamba Mungu wa mbinguni kuonekana kwa watu wa Mungu, akimuonesha lengo na mafaa ya kuitwa na mafaa ya kuongoza watu wa Israeli kulingana na ahadi ya neno lake takatifu. Wandugu wapendwa, tuko na neno la Mungu. Kwa upande wetu tunapaswa kujua kwa nini Mungu aliweka mambo tofauti katika neno lake na kuitambulisha kwetu. Kwa nini alikuwa akijionesha ye mwenyewe katika umbo tofauti? Acha tuweze kurudi katika Waamuzi 2:6, namna alionekania kuGideon na akimwambia yale anayopashwa kufanya. Na unawezi kusoma kitu gani kilitendeka. Hapo tunawezi tukarudi kwa Nehemia kwa sura yake ya 9, pale ambapo tunaambiliwa kitu gani kilichotendeka pamoja na Israeli. Tukitazama nyuma, tukiangalia kwa nyakati za Musa katika Nehemia sura yake ya 9, tunawezi kusoma kuanzia kumustari wake wa 13
hapo kulishuka pale kumlima Sania, hapo ndipo alipoongelea nao akiwa mbinguni, akiwapatia mapashwa na utaratibu na agizo. Hapo kumbukeni, hapo ndipo alishuka katika umbo la moto pale kumlima Sania, na watu wote wa Israeli walikuwa wakikusanyika pale, ndipo waliposikia na akaongea pamoja na wao akiwa mbinguni. Hapo Mungu anawezi kuonekana akishuka katika umbo la moto kwenye mlima, na sauti yake inawezi ikasikilikania kutoka mbinguni. Katika mstari wake wa 19 tunasoma, acha wewe katika umbo zako za ajabu, unawezi kuonekana katika jangwa, katika nguzo ya mawingu, na katika nguzo ya moto ajili ya kuongoza watu wako, kuwaonesha njia na namna wanapaswa kutembea. Na kulikuwa tena lengo ya kuonekana kwa Mungu. Na wandugu wapendwa, ilikuwa ni lengo gani ya mafundisho hii? Kwa nini ninawezi kupenda nichangie nanyi neno la Mungu? Kwa nini nisome andiko nyingi? Katika mahubiri yangu mawili, nilihitaji niweze kuweka msingi, kuonyesha watu wa Mungu kwa wakati wote wa Agano la Kale, Mungu alikuwa bado kuonekana kama Baba yetu wa mbinguni katika mwana wake wa pekee hapa duniani, na katika kanisa kupitia Roho Mtakatifu. Katika agano zote, katika Agano la Kale 1600 mara ndipo inasemeka Bwana Mungu, na hiyo ilikuwa kuonekana kwake tofauti katika mara tofauti. Mahali pale watu wa Mungu, kama vile hapa katika Mambo ya Nyakati 2, Mambo ya Nyakati ya 2 sura 18, alikuwa mtu wa Mungu akisema katika mstari wa 18. Sisi sote tunajua kuhusu nabii Mika akisema, yale ambayo Mungu ataweka katika kinywa changu ndilo hilo nitakalo lisema. Hakukuwa kama wale manabii 400 wa Israeli, bali Mika alikuwa nabii wa Mungu. Hapa anasema katika mstari wa 13, kama Bwana anavyoishi, kama yale ambayo Bwana Mungu atakayoweka kinywani mwangu ndiyo nitakayoyasema. Hapo katika mstari wa 18 alisema tena, neno la Bwana, niliangalia Mungu Bwana akiketi kwa kiti chake, na viumbe vyote vya mbingu vikishimama, vimoja kwa upande wake wa kuume, wengine wa kulia. Hakusema kwamba niliona Baba hapo, tena nikiona Mwana kwa upande wake wa kulia, na viumbe kipande cha upande wa kushoto, bali aliona mmoja tu. Na akiona sasa viumbe vyote vya mbinguni, vimoja vilikuwa kwa upande wake wa kulia, vingine vilikuwa kwa upande wa kushoto, ndipo alisikia hiyo mazungumzo ilikuwa ikisikilikana huko mbinguni. Wandugu wapendwa, ninahitaji ninyi kujua, kwa nyakati ya Agano la Kale ambayo inayofunga miaka 400,
hakukukua kusikilikana iyo sauti ya kusema kwamba Baba wa mbinguni ama Mwana hapa duniani ama iyo utakatifu utatu. Jambo kama hiyo halikuwahi kufanyika. Mungu kama huyo hakuwahi kuonekana katika watu wawili. Eti Mungu mmoja yeye anatosha kwetu. Huyu Mungu mmoja yeye anatosha kwetu. Mungu mmoja huyu alionekana akijitambulikanisha katika Agano la Kale kama vile mkombozi, mwokozi, akijionesha katika Agano Jipya alijionesha kama Baba katika mbinguni, alikuwa na Mwana wa pekee hapa duniani, na katika kanisa anajitambulisha kama vile kama Roho Mtakatifu katika kanisa. Hapa tunasema mtu wa Mungu akionyesha ngizi Mungu alikuwa akiketi kwenye kiti chake cha enzi. Neno la Mungu kwangu ni mambo yote. Hiyo neno la Mungu ndio yakini yangu. Na ninawezi kusema mtu wote hapa kudunia hana mamlaka ya kugeuza jambo hata moja katika neno la Mungu. Pekee kama unajua Mungu kwa kipekee, kwa kweli unamjua. Bali tunamjua kupitia yale anayoyasema. Kama mtu anaweza kuniuliza, ndugu Frank, eske kweli uliwahi kuangalia yule rais wa nchi yako? Unamjua kwa kipekee? Mimi ndawezi kuambia kwamba ndio, kusiku fulani kama hii nilikuwa huko Berlin, nilishika mkono wake na yule rais wa nchi, niliketi naye kwa siku hii. Ninawezi kuambia nilikuta waongozi kama hawa. Ninawezi kukuambia kwamba siku hii nilikuta rais wa nchi na niliketi naye, ninamjua kwa kipekee. Hiyo ndivyo ilivyo kwa Bwana wetu. Unapaswa kumjua kwa kipekee. Wanabii wote, watu wote wa Mungu walikuwa na hiyo ushuhuda ya kumjua Bwana kwa kipekee. Katika Isaya sura yake ya sita, hapo tuko na ushuhuda wengine ya nabii. Na ngizi mnavyojua, Musa alikuwa nabii wa kipekee, na vile vile ndivyo ilivyo Isaya. Na Isaya aliandika hizo sura somo 66 akianza ku mbingu mpya, akionyesha mpango wote wa wokovu. Katika Isaya sura yake ya sita mstari wa kwanza tunasoma, katika mwaka huu Isaya alipokufa, niliona mfalme wa mbingu akiketi kwa kiketi cha ufalme, na miguu yake ilikuwa nyani, na hiyo vazi lake lilijaa hekalu. Na alipana ushuhuda kwa yale aliyoyaona. Aliona Bwana akiketi kwenye kiketi cha enzi, aliona viumbe vyote vya mbingu vikimzunguka, vikileta kelele, vikisema utukufu, utukufu na mtukufu ni Bwana Mungu, na mbingu zote zinajaa utukufu wake. Wandugu na wapendwa, hii ni aliona hiyo mazoezi, alikuwa na hiyo mazoezi pamoja na Bwana. Tunakuja kwa mstari wa nane, na hapo nilisikia tena sauti ya Bwana ikisema, ni nani nitakaye mtuma? Ni nani ataenda kwa ajili yetu? Sasa
nina dhani haitakuwa tena shida kwako kama ninasema Bwana Mungu hakusema ku mtu wa pili ama kumutu wake wa tatu katika iyo uungu. Bali alisema akiambia wale waliokuwa wakimzunguka pale kwenye kiti, ninawasihi muweze kuamini hii. Kama hamuwezi kuamini hii ushuhuda wa neno la Mungu, haitawahi kufunuliwa kwako, kwa sababu wewe uko na zihaki neno la Mungu, kwa sababu hauwezi kujua na kutambua ni neno gani linalosemeka katika maandiko matakatifu. Tunarudi katika Mwanzo sura ya kwanza, mahali Mungu alisema acha tuweze kuumba mtu kwa sura yetu. Alikuwa akiuliza nani? Alikuwa akiuliza wale waliokuwa wakimzunguka, vile viumbe vya mbingu. Acha hiyo matafsiri yako uitoshe kwa maandiko, fuatilia maandiko. Hai, unaacha sema kwamba kulikuwa baba akiambia mwana wake. Acha kudanganya tena, baki na neno la Mungu, useme kweli. Nabii aliangalia Bwana akikaa kwenye kiketi cha enzi, akiona viumbe vya mbingu vikimzunguka, akiwaambia ni nani nitakaye mtuma, ni nani atakayeenda kwa ajili yetu. Hapo ndipo alisema mimi ni ndipo hapa, unitume. Wandugu wapendwa, andiko yengine moja, Ezekieli sura moja, namna ngizi nabii alimuona Bwana kwenye kiketi cha enzi akikaa na ndipo unaweza kusoma kuanzia kumwanzo mpaka mwisho, Ezekieli sura yake ya kwanza mpaka katika sura ya kwanza moja mpaka 25. Na mbingu zilifunguka, na hapo akeona hiyo maono ya Mungu, na tunaona hiyo maandiko hapa. Unawezi kuendelea kuhiyo sura yake ya kwanza yote unaisoma, na hapa inasema na nikaona na kusikia mpaka 25. Hapo kulikuwa sauti katika hiyo nafasi, ndipo hapo kulionekana yale ambayo nabii aliona na kutazama, na aketambua kwamba Mungu alikuwa akiketi kwenye kiketi cha enzi. Hizo zikishuka na zingine zikipanda katika hiyo mstari wake wa 27, tunaweza kusoma na 28, kuonekana kwa huo upinde uliokuwa katika mawingu. Hiyo ilikuwa kuonekana kwa upinde, hiyo ilikuwa kuonekana kwa utukufu wa Bwana. Wakati nilipoiona, nilianguka kifudifudi kwa uso wangu, na nikasikia sauti ya yule aliyeongea pamoja nami. Wandugu wapendwa, lengo ya mafundisho haya ni nini? Ni kuwaonyesha kutoka Agano la Kale yale ambayo yaliyonenwa. Wale walionena hii walimjua Mungu kwa kipekee. Hii neno la Mungu ni neno la kweli. Hii neno la Mungu ni neno la kweli. Wale wote waliomuona na kumjua kwa kipekee ndio waliomshuhudia katika neno hili. Hii ndio neno lililotuachiwa kwa manabii wote waliomjua na wale waliotangaza mpango wa wokovu, namna itakavyoshika lengo. Bwana Mungu aweze kuwabariki na aweze kuwa pamoja nanyi katika jina la Yesu Kristo takatifu. Amen.